Ponle mamá, ponle. Ponle. Anasumependo mtoto manze bro. Congrats manze. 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 Nataka mtoto lini. Nimeshtuka. I know these things. Nakwambia mimi naweza kuzalishia home. Cheza na mimi. Pole mama, pole. Pole. Usipake mafuta hapo around. Sasa hapo panatokea kidonda, panatokea
So it's good. It's the apple. I don't like when you do that. But I just have to take a kid over. I'm back for coming back from the bus. She normal. It's a normal imitated body reaction. In a react to it. Yeah. So you want to have to be a BCG. You're going to have vaccines. You're going to have your injuries. Sasa body ina fight against that, ita form kibonda, hiyo kibonda inaweza kuwa sana, but ita heal on its own. Umesema ni antibiotics, usipaoshe hapo anaona hapo, usipate mafuta. Sasa, hapo sawa, hizi zinaenda iko kwa sababu ya pia. Lela, unashika kitu? Unashika kitu? Unashika kitu? Unampigia simu. Ile siku ama bado. Wewe unasema siku gani hiyo? Kuna watu mabicho mbaya huko. Mimi nimesikia tu hiyo party ifai kuoshwa. Hata mafuta, hata mimi nimesikia. Mafuta, kuosho. Itatokea pass, usijali, it's normal. Kupewa medicines, antibiotics. Yeah, aspe antibiotics, masabi elektroni itatoka. Ni kama tu yako, itakila mitsa. Yeah, ni if I could do it, kupewa dose. Baby, nataka mtotoli. Ni meshtuka. Yeye si le nilikuwa na brother alikuwa mdogo alidungwa sindano alikuwa analia usiku. Yeye si yeye atalialia. Hakuna usiku atalia alibashiki situation ndio. Oh ni ile ayo normal. But for sindano hizi zingine hizi za 6 weeks na za 10 weeks sana sana wao ndio wanafanya analia. But you can't appear to an Indian Papa, you know, I've got an idea, Sana. Joe Pendan. Julia wapi? Mama anajua mbona mtoto wewe. Atamesema nini? Ati mtu akiingia alafu alie sana. Au pendani. Parents au pendani wao. Si parents, tuseme kama mseme ingia. But tunajua anasemanga kuna nini? Babies like kuna venye tu energy zao wana feeling tu energy ya mtu. Mimi naambia mnacheka hapa mnaona fanya. I know these things. Na kwa mimi naweza kuzalishia home. Cheza na mimi. All right.
kuna matters that I take serious. I'm serious, but this is what I mean. It means I've never shocked you. Oh. It's a password! Password! I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Ana sio mpendo mtoto manze bro. Congrats manze. Eh, congrats. Sasa unafunda tena nisalimie jo. This is too much. Manze kaulize tu kitu ako naye. Ako naye. I'm not sure. I'm going to go to the house. Kakuje tu kakikuzanga rosa. I'm a new one. I'm a new one.